Back to politics, like UPEA Governor Nderitu Muraithi and his Baringo counterpart, Stanley Kiptis, have urged the lawmakers to avoid politics in matters of funds to the counties. The two claim Senate is to blame for the crisis that the counties have been, and governors are not to blame as they have no role in appropriating of money from the National Treasury. While welcoming the move by the senators to pass the county's revenue allocation, the governors regretted that service delivery had been affected as a result of the delay. Speaking in Churo area in Baringo County, they urged the national government to immediately release the funds to the county so that work can start immediately. Hii changamoto tu ya pesa ilikuwa karibu naletea sisi maneno. Lakini kwa sababu ilikuja na tunashukuru, tunaomba senators na governors tukue na kikao a forum. Tudadiliane, tuchunge mambo ya nini? Mambo ya sahi. Na mwaka ujao, tapasali, hapana, isiwe desturi ati kila mwaka tunangoja miezi tatu, miezi nne. Kazi itakuwa mbaya. Speaking at the same function, local leaders challenged the governors to show value for money allocated to them, regretting that a lot is being wasted and looted. I hope the resources that have been given to the governors will not find their way to machinates in Nairobi and other useless ventures. Not only being happy because we've been added money, but we also need to see that the people's lives is changing, projects are seen, and that the money doesn't find its way to individual people's hands. In Mombasa County, a section of Wiper leaders are now calling on the Orange Democratic Movement leader to honor his promise and support Kalonzo Musyoka in 2022. Raila kama ni muungwana, aonyeshe ungwana wa Kenya. Alimwahidi Kalonzo mara mbili na Kalonzo akawa nyuma yake mara mbili. Hii mara ya tatu tunamwambia Raila Amolo Odinga amuunge Kalonzo Musyoka mkono. Kisauni MP Ali Mbogo insisting the party has a potential to revolutionize the country and offer people their share of development. Kama maybe Wiper itakuwa inasema inaweza kutimizia watu wa pwani yale wanaoyatazamia, then sioni kwa nini watu wasiingie katika chama hiki na kusema wacha twende nacho tuone tutapata namna kitu gani. Kwa sababu chama ni chombo cha kutusaidia kutuleta pamoja, lakini chama pia ni lazima tukichagua kiongozi aweze kuhakikisha ule mkate akiupata anashare na wenzake. Lakini sio ukipata mkate ule wengine wale harufu, wengine wale nyama. Hatutakubali. And while speaking in Likuyani, Kakamega County, Law Society of Kenya President Nelson Harvey warned Kenyans to be wary of the politicians during the Building Bridges Initiative campaign, insisting that any constitutional changes should focus on empowering the citizens. Na ikiwa utaziba ufa mapema, wenda basi wakatusukumia mabadiliko ambayo yanalengea kuwanufaa wao wenyewe kama viongozi, lakini si kuwanufaa wa Kenya. Harvey said LSK has moved to court on BBI as Kenyans are not privy to the document being campaigned for. Suleiman Yeri, Channel One News.